Asante sana, Your Excellency President Uhuru Kenyatta, Right Honorable Raila Amolo Odinga, former Prime Minister, my party leader, Musalia Mudavadi, na wakazi wote wa mkoa wa Magharibi Mlembe Rosi. Hebu nione salamu kwa wewe Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwanza kabisa, mimi kwa niaba ya watu wa Kakamega County, ningependa kusema pole sana kwa party leader wangu kwa kumpoteza mama. Najua kupoteza mama ni kitu cha uchungu sana. Na sio tu mama wa kawaida, ilhali ni mama wa taifa. Mama Ana alikuwa mama wa taifa. Na niko na uhakika mahali mama amelala leo, roho yake imetulia. Imetulia kwa sababu Mama Ana alikuwa mtu ambaye anataka amani. And that is why alituzalia kiongozi ambaye anapenda amani kwa jina ya Musalia Mudavadi. Na Kenya hii, na ni lazima tuseme ukweli, Kenya hii imepata amani kwa sababu ya ile handshake ya President Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. That is the truth. Ile wakati ingine tulikuwa tunapigana, tunapigwa tear gas, tunakaa kwa barabara, tunachoma matairi. Siku hizi kwa sababu ya handshake hakuna mambo kama hiyo Kenya hii. Kenya hii iko na amani. And I want to take this opportunity kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na Prime Minister Raila Amolo Odinga kuleta Kenya pamoja, kwa sababu hiyo amani ndio sisi tunataka. Na hii handshake imekuwa na matunda mengi sana. Hata mtukufu Rais, hii handshake imesaidia hata polisi wamegeuza mwenendo yao kushika na watu. Hata watu wachana, polisi anaambia mtu wachana tafadhali usikuje mjini ingia kwa gari yangu. Wanashika na watu kwa heshima kwa sababu ya handshake. So sisi tuna support ile handshake ambayo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. But I want to challenge my president here today. Upande wa Raila amehakikisha kwamba watu wake wote wako intact kwa nchi. Amehakikisha Musalia Mudavadi hako hapo. Amehakikisha Kalonzo Musyoka hako hapo. Amehakikisha Moses Masika Wetangula hako hapo. Hata amehakikisha mimi Cleophas Malala niko hapo. Lakini upande wako Rais, tuko na watu wakusumbua. Wewe, you are supposed now to take charge. You are the commander in chief of the armed force. Wewe chukua ndugu yako Nyorosha hao watu wako ambao wanakusumbua kule kwa yao. Kama sisi tushafanya pati yetu. Ama mimi naongea vibaya? Niseme nisiseme? Mtukufu Rais, kuna watu ambao wanakuandamaini. Kuna watu ambao hawataki kukuunga mkono. Because your legacy, President Uhuru Kenyatta, ni kuacha Kenya ikiwa pamoja. Na yule mtu yoyote ambaye anakupinga wewe Uhuru Kenyatta, anipinga Kenya nzima. So mimi nataka kuomba tafadhali, wale watu ambao wanakupinga, na wengi wao wanatoka kule kwenu. Na leo nilikuwa natarajia Mheshimiwa Irungu Kang'ata aombe msamaha kwa ile barua uliandikia Rais. Sababu sisi huku kwetu tunaunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na mambo yake yote ya BBI, sisi tuko nyuma yako Rais. So tunakuunga mkono. Wewe unda mambo yako nyumbani huko Irungu Kang'ata na wengine, tafadhali respect our president. Mwisho kabisa, mumefanya kazi mingi sana Rais, wewe na Raila Amolo Odinga, kuweka Wakenya pamoja. You have one challenge as good friends. The challenge is, mutaacha Kenya kwa mikono ya nani? Hakuna haja muweke amani alafu muache Kenya tena kwa watu wale watapeli, wale watapeleka vita Kenya. Sisi tungependa kuwakumbusha, na wamesema ahadi ya deni ni kulipa. Nyinyi wanaume wawili, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, huko na deni na lazima mlipe. Deni ya Mheshimiwa Uhuru ni kwamba in 2002 Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa vice president wako, na akakuachia kiti na ukakuwa mbele ya kuwa nyuma. Dawa ya deni ni wewe pia umpatie nafasi akuwe rais wa jamhuri.
Mheshimiwa Raila Odinga, in 2007, you chose Musalia as your vice president. I could support you when you came. In 2017, Kwanasa amekupatia support.